Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba jeshi la Ukraine limepoteza takriban wafanyakazi 8500 wakiwemo mamluki wa kigeni waliouawa na kujeruhiwa katika wiki iliyopita kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi, huku kituo cha Battle Group kikipokea majeruhi wengi zaidi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema karibu wapiganaji 8440 wa Ukraine wameuawa au kujeruhiwa kwenye wiki iliyopita kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Hasara kubwa zaidi katika nguvu kazi imesababishwa na vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la uwajibikaji la kituo cha Battle Group kinachofanya kazi kwenye mipaka ya magharibi ya Jamhuri ya Watu Donetsk na katika mkoa wa Dnipropetrovsk, aliandika. Vile Umoja wa Ulaya hauna mpango mbadala wa kupeleka mkopo wa kijeshi wa euro bilioni 90 kwa Ukraine, huku Ungaria ikiendelea kuzuia mpango huo. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk anasema hakuna mpango B, alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari kabla ya kuondoka Brussels baada ya mkutano wa kilele wa EU. Ikiwa nchi yoyote, Hungaria, katika kesi hii itaendelea kuzuia mabadiliko kwenye bajeti ya jumuiya hiyo, itafanikiwa, waziri mkuu wa Poland aliongeza. Vile Vorobei Dash-10 octocopter iliyoundwa kwa ajili ya kuangusha mabomu ya thermobaric itafanyiwa majaribio kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi la Urusi nchini Ukraine. Andrei Bratenkov, mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya ubunifu ya Spectre, anasema Vorobei Dash-10 yetu mpya imeundwa kuangusha mabomu ya thermobaric na pia inaweza kutumika kama chombo cha usafirishaji. Drone imejengwa kwa injini zisizo na brush za F3115-900 kV zilizotengenezwa kwa mifumo mbalimbali. Vile mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la Urusi yamesababisha majeruhi zaidi ya raia 130 katika wiki iliyopita, huku watu 14 wakiuawa. Balozi mkuu wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi kwa uhalifu wa utawala wa Kiev, Rodion Miroshnik, anasema vile huku Volodymyr Zelensky akitafsiri utayari wake wa mazungumzo ya amani kupitia katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, anajaribu kuahirisha hizo ili kuisukuma nchi yake kwenye silaha zilizotengenezwa na magharibi. Mikhail Sheremet, mbunge wa jimbo la Urusi au baraza la chini la bunge kutoka Crimea, anasema hapo awali mkuu wa NATO aliambia CBS News kwenye mahojiano kwamba Zelensky anataka kufanikisha makubaliano hayo. Utawala wa Kiev mara nyingi umetumia ucheleweshaji katika mchakato wa amani ili kupata faida ya kijeshi, ambapo kukusanya nguvu na njia na hujenga akiba kwa usaidizi wa moja kwa moja kutoka kwenye kambi ya NATO kwa ajili ya mashambulizi ya baadaye dhidi ya raia na miundombinu ya raia wa Urusi. Anasema Urusi haijawahi kuficha kwamba inatafuta suluhisho la amani kwa mzozo haraka iwezekanavyo, kwani imekuwa ikifanya kazi kila mara kuelekea lengo hilo, ingawa ni kwa tahadhari moja kwamba kila raundi inayofuata yenye mipango na makubaliano mengine ya amani hayatakuwa na manufaa kwa upande wa Ukraine, mbunge huyo alibainisha. Vile vikosi vya jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1275 katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi ndani ya saa 24 zilizopita, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Vile Armando Mema, mwanachama wa chama cha kitaifa cha kiafidhina cha muungano wa uhuru wa Finland, anaamini kwamba ziara Volodymyr Zelensky huko Moscow inaweza kuiokoa Ukraine. Kama Zelensky angekuwa mwerevu, angeruka hadi Moscow kwa mazungumzo. Haina maana kwake kuendelea na vita hivi. Atafanikisha nini? Kwa mazungumzo anaweza kuiokoa nchi yake, mwanasiasa huyo aliandika kwenye ukurasa wa X. Mapema msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kwamba Moscow haijawahi kukwepa mazungumzo kuhusu Ukraine. Urusi haijawahi kukataa mazungumzo, haijalishi changamoto zetu za kikanda au masuala ya kimataifa yalikuwa magumu kiasi gani. Hili ni jambo la lazima tunaloendelea nalo, alisisitiza. Vile Ukraine inajitahidi sana kuiondoa serikali ya sasa ya Hungaria katika uchaguzi ujao wa bunge. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjártó anasema muhimili wa Brussels, Berlin, Kiev umeamua kwamba serikali ya Hungaria inapaswa kubadilishwa. Muhimili wa Brussels, Berlin, Kiev umeamua kwamba chama cha upinzani cha Syriza kinapaswa kuunda serikali, kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba tukibaki madarakani Hungaria haitaburuzwa vitani, pesa za Hungaria hazitaenda Ukraine na wa Ukraine hawatajiunga na Umoja wa Ulaya, anasema. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa Hungaria, uingiliaji mkubwa katika kampeni ya uchaguzi wa nchi hiyo unaendelea, huku majaribio yakifanywa kudhoofisha misimamo ya serikali ya sasa. Kwa madhumuni haya, Ukraine ilizuia usambazaji wa mafuta ya Urusi kupitia bomba la Druzhba, ikianza kushambulia miundombinu ya bomba la gesi la Turk Stream. Ilitishia kumua Oban na familia yake, na sasa kama ilivyotokea
inajaribu kugusa simu za maafisa wa serikali ya Hungaria. Vilevile watu wa Ukraine wanaweza kutoka katika mauaji ya kijiografia ya kisiasa tu kwa msaada wa Urusi, hivyo kuepuka hatima ya kutumiwa kama silaha ya kushambulia na magharibi ya pamoja. Viktor Medvedchuk, mkuu wa harakati ya Ukraine na kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani kilichopigwa marufuku cha For Life, amebainisha kuwa kwenye kipindi hiki cha majaribio yenye misukosuko, wa Ukraine walikabiliwa na chaguo moja: kuwa na Urusi au kuwa watumwa au kunyonywa kama wasaidizi. Mwanasiasa huyo alisisitiza kwamba Ukraine wametumiwa kama silaha ya kushambulia dhidi ya Urusi na Waturuki, wa Poland, Wajerumani na sasa na magharibi ya pamoja kwa ujumla. Tunawezaje kupinga hili kama hapo awali kuwa na Urusi? Watu wa Ukraine wanaweza tu kutoka katika mauaji haya ya kijiografia ya kisiasa pamoja na Urusi na ndani ya nyanja yake, na hakuna njia nyingine, aliandika kwenye makala iliyochapishwa kwenye tovuti hiyo. Vile misheni za kidiplomasia za Ukraine zinafanya kazi kikamilifu kuwaajiri mamluki wa Amerika Kusini kwa ajili ya jeshi la Kiev. Afisa zamani wa huduma ya usalama ya Ukraine Vasil Prozorov anasema. Kwa upande wa Ukraine, misheni za kidiplomasia za Kiev zinahusika kikamilifu katika kuwaajiri wageni kupigana pamoja na vikosi vya Ukraine. Tumeweza kuthibitisha hili katika uchunguzi wetu wa hivi karibuni. Tulimhoji mfungwa wa kivita wa Colombia ambaye alikamatwa na wanajeshi wetu katika mkoa wa Zaporizhzhia. Alitoa maelezo ya kina kuhusu jinsi alivyoajiriwa nchini Colombia, jinsi hati zake zilivyoshughulikiwa na jinsi alivyofika Ukraine. Kulingana na afisa zamani wa SBU, balozi wa Ukraine nchini Colombia na ubalozi nchini Peru zilihusika kwenye juhudi za kuajiri, na Mkolombia huyo aliahidiwa kwamba angeshiriki katika kazi ya kujitolea wakati wa kukaa kwake Ukraine. Vilevile, mkutano kati ya ujumbe wa Ukraine na Marekani huko Miami, Florida ulisababisha maendeleo katika kupanga nafasi. Katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine, Rustem Umerov, ambaye anaongoza ujumbe wa Ukraine kwenye mazungumzo hayo, anasema duru ya hivi karibuni ya mazungumzo na upande wa Marekani kama sehemu ya mchakato unaolenga kufikia amani endelevu imekamilika huko Florida. Wakati wa mikutano hiyo, lengo kuu lilikuwa ni dhamana za usalama zinazoaminika na njia ya kibinadamu, hasa kubadilishana na kurudi kwa raia wetu. Tulipata maendeleo katika kupanga nafasi na kupunguza zaidi anuai ya masuala ambayo hayajatatuliwa. Vilevile, Ukraine iko nyuma ya Urusi katika suala la nguvu za kijeshi, kwa hivyo Kiev lazima ielewe kwamba makubaliano ya amani ya mapema ni kwa maslahi yake. Gergely Gulyaz, mkuu wa ofisi ya waziri mkuu wa Hungaria, anasema jeshi la Urusi ni kubwa mara kadhaa kuliko la Ukraine. Kwa hivyo wakati utafika ambapo Ukraine italazimika kukubali kwamba ingefaidika na amani, anasema. Gulyaz anaamini kwamba wa Ukraine wengi wanashiriki mtazamo huu, lakini hawana nafasi ya kutoa sauti zao kusikika katika uchaguzi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, idadi ya watu wa Ukraine imeshuka hadi watu milioni 20 kufikia mwaka 2025 kutoka zaidi ya milioni 40 mwaka 2014, anasema Will Lord, mhariri wa jarida la Uingereza la The New Statement. Afisa mmoja wa Uingereza aliniambia kwamba idadi ya watu wa Ukraine ambayo ilikuwa imekadiriwa kuwa zaidi ya milioni 40 mwaka 2014 ilikuwa imepungua hadi kufikia watu milioni 20 kufikia mwaka 2025. Kiasi kidogo sana kuliko makadirio mengi katika uwanja wa umma, ameandika kwenye X. Vilevile, Kiev inatarajia kwamba muda ulio wazi wa raundi inayofuata ya mashauriano ya pande tatu kuhusu kutatua mzozo wa Ukraine utawekwa katika mkutano na maafisa wa Marekani mnamo Machi 21. Volodymyr Zelensky anasema, tutafanya mkutano wa pande mbili kati ya Ukraine na Marekani nchini Marekani. Tungependa kuwa na uelewa wazi zaidi wa tarehe zinazowezekana za mkutano ujao wa pande tatu. Tunahitaji kuendelea na mazungumzo ya karibu na Marekani kwa sababu hatua yake ya kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi inatuletea hatari, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari. Shukran kwa baba kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.